msalaba. Luka wacha some kwa Kiswahili kwanza. Aboro karapayocha. Wakolosai wa pili mstari wa 14 anasema kuwa yamenakiliwa pamoja na amri zake aliondoa isiwepo tena, alifanya kuwa Luka wachonea negi chopo e piny Jogerasi momanyore gi Galili. To kane owuok oko e dho nam, ng'at moro man gi jochiende noromo kode mano ae dalano. Nyaka aa ndalo mang'eny ne ok orwak law kendo ne ok obed e ot, to mana e liete. Kane oneno Yesu, nokok mopodho piny nyime mowacho gi dwol maduong' niya, ilang'o kuomwa Yesu wuod Nyasaye mamalo chutho? Asayi kik isanda. Nikech Yesu nosechiko jachien marach ni mondo wakum ng'atno, nimar kuom ndalo mang'eny jachien nomake kendo ne girite matek, ka gitweye gi thiwni gi rateke, nochodo gik manitweyego, kendo jachien ne riembe nyaka e thim. Basi walipofika katika nchi ya Wagerasi ambayo iko upande wa pili wa ziwa kutoka Galilaya, Yesu aliposhuka katika mashua na kukanyaga pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu. Naye kwa muda mrefu alikuwa havai nguo wala kuishi nyumbani, bali makaburini. Alipomwona Yesu, alipiga kelele, akajitupa chini mbele yake na kusema kwa sauti kuu, nini wanawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu sana, na kuomba usinitese. Wakati huo Yesu alikuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke huyo mtu. Mara nyingi huyo pepo mchafu alimpagaa, na hata alipofungwa kwa minyororo mikono na miguu na kuwekwa chini ya ulinzi, alikata ile minyororo na kupeleka huyo pepo mchafu kwenda nyikani. Warumi 8:1. Warumi 8:1 owacho niya, emomiyo koro bura ok lo jogo manie Kristo Yesu. Kwa hivyo sasa hukumu ya adhabu ya wale walio ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Wale ambao amen, wafua bado wakama kibele Yesu. Haleluya. Hivi kwa Yesu. Wali uoyo kumuwachi mawasasa mama. Tazungumuza kwa neno ambayo tumelisoma katika Agano. Tuonu wachi mawinjo karuoth no pedho pinyingei ka kochakore nyoro. Hii ni neno ambayo nimesikia Mungu ameeleza hapa ngei kuanzia jana. En wach mar bura manyalo loyo ng'ato. Jambo la hukumu ambayo inaweza kashinda mtu. Awinjo kaka jakwath owuoyo kapuonjo wach Nyasaye. Nimesikia jinsi mchungaji amezungumza akifundisha neno la Mungu. Tuonu wach mawinjo karo temo dao mang'eny en bura manyalo loyo ng'ato. Hii ni neno ambaye nimesikia mchungaji akizungumzia, ni neno ambaye inaweza ikamshinda mtu. Tamoro nevina wadonge tulo matin ang nego penalty. Na ninafurahi kwa sababu tuna nafasi kidogo tumebaki naye, tutafanya kupiga penalty. Amen. Amen. Nitie thuolo modong mibicho mipira ibigo e gol. Na kuna nafasi kidogo ambayo imebakia ambayo mipira itaelekezwa katika goli. Jal moro nyalo ikore ko ng'iyo golde mo ikore malong'o. Na kuna ule anaweza kajiandaa na kaangalia migoli yake vizuri. Mowinjo ka mobede to wacho ni kata ka pira osebedo kaloya pile to kawuono ok loya. Anasema vizuri sana, hata kama imekuwa ikinishinda kila siku lakini leo sitashindwa. Amen. Amen.
ngato hukumu ambayo inaweza ikashinda mtu ging'eny viko mingi. Kendo kata nyathi matin kama anyalo nyuole to bulo seloe. Hata mtoto mdogo kama huyu anaweza kazaliwa lakini ameshindwa na hukumu. Nitie jaduong' maseche moko gumbo kutinwa kamano bulo toloe. Kunaye mzee mkongwe lakini ameshindwa na hukumu. Ingine ng'amolo ule ameshindwa. Ng'amolo kata kawuotho ule ameshindwa hata akitembea. Tuwinjo kuonge gi chir, anasikia kama hana ujasiri. Neya oloe kwa sababu ameshindwa. E piny ma wantieni, katika nchi tuliyoko, wan gi jotugo matugo mipira mar football. Tuna wale wachezaji wa kandanda. Kendo sani omako piny ahinya. Sasa hivi limeshika sana. Nitie jo Chelsea to nitie jo Arsenal. Kunaye wanaoshabiki wa Chelsea pamoja na Arsenal. Eka nitie jo Man U. Na kunaye wale wa Man U. Nitie sama gitugo. Kunaye wakati wanaenda kucheza. Nitie shabiki mara Arsenal to nitie shabiki mara Man U. Kunaye shabiki ya Arsenal na shabiki ya Man U. Sama gichomo mipira gitugo, wakati wanapoelekea mipira wanaenda kucheza. Ndio shabiki mara Arsenal winjo kamor. Na mashabiki wa Arsenal wanasikia wana furaha. Man U na winjo kamor e chunygi. Vile vile wa Man U wana furaha katika moyo zao. Makamana nitie kama tugo. Hata ingawa hivyo kunaye mwisho wa mchezo. Sama tugo rumo, wakati mchezo litaisha, hivi ni wangu na timu itapatikana mwingine ameshindwa. Kendo sama na timu no. Na wakati timu hiyo limeshindwa, kada sama ndio kule uruke pa. Hata wakati wachezaji wanatoka katika kiwanja, kada jo shabiki moto kitina leo kwa wigili uko chama pe. Hata kama washabiki wanajaribu kuwasalimia lakini unaona wanatoka kama wameingia wigili uko chama pe. Sababu gani? Wanainamisha kichwa chini. No tugo mane kintie. Walioshindwa katika mchezo waliokuwepo. Amena. Tunitie jana mauke timu kolocho. Na kunaye anayetoka katika mchezo akishinda. Ili sama kiuokanyo. Wanapotoka pale, tokini wanajitana ndani. Wanataka watu wote waone. Ndio wingi tena malo. Tena vichwa vyao viko juu. Ngato wingi kanini malo. Kila mmoja anatazama juu. Angoma mimi mwana timore. Sababu gani hiyo inatendeka? Locho. Huyo ameshinda. Amena. Timomia watimolo wasome muma. Niposa jambo tumelisoma katika Agano. Timona Paulo benonene. Hata siku hiyo Paulo alipata kuiona. Watonea akasema, Jalamane kuma Kristo aliyoko ndani ya Kristo ele kula mulaklae. Yeye hawezi akashindwa na hukumu. Maana ukato ngado kitima teke majalanade. Hata akikutana na timu gani, maana kula yeye hawezi akashindwa. Epini ngeika hapa ngei. Sejimokize beni ukilemo. Pengine umekuwa ukiabudu. Katilemo kamano. Hata kama unaabudu vile. Tiabu ya moloi. Na kuna hukumu ambayo imekushinda. Na nina furaha. Penalty biko. Kama penalty itachezwa. Na kama watu. Mwanamke atapata sema. Kana sema ukelemo. Hata kama nimekuwa nikiabudu. Katamuweza loya. Hata kama nimeshinda na hukumu. Ukauona bila loko namba. Leo nitabadilisha bila tendo. Sina na hukumu tena. Haleluya. Awinjo kaka neno timo neno. Nimesikia vile mshuhudaji anafanya ushuhuda. Awinjo otimo neno kumbura malala hadagi. Anafanya ushuhuda kwa hukumu iliyoshinda kwao. Bura malala hadagi. Hukumu iliyoshinda nyumbani kwao. Nilungu ni bura malatiele. Hukumu ya ufukara. Nilungu ni bura malafo. Ya hukumu ya upumbavu. Manabura malala ya kokea. Hiyo ni hukumu iliyoshinda kwa ukea. Doke kini mbele penyika. Na wewe ambaye umekaa hapa chini, nitibu ya mazishi mkono wa dalau. Kuna hukumu pengine ilishinda mamaleni. Katenya primatin. Hata kama ni chipukizi mdogo. Nitibu ya dalau. Kuna hukumu iliyoshinda kweli. Katenya yu. Hata kama ni chipukizi. Nitibu ya dalau. Kuna hukumu iliyoshinda kweli. Nitie kama nitie. Kuna imani wanakusubiri. Ni watu na mchungu lebao. Wanasema nitasimama naye kwenye umbali. Wewe hata ni mwanadamu. Wacha tuwapate kwa. Aliyebu ya mnasada wajone wadalagi. Najua hukumu baina staki na kwao. Sababu ya wale mchungu. Wakati hukumu itainuka kusimama
atapata kama ulishinda kitabu. Na asubuhi ya leo inaweza ikapatikana mwenye hekima ambaye anasema nitapita pema, nitatazama juu, nitafungua roho wangu ili ionekane kwamba ni hukumu gani iliyoshinda ukoo wetu, ni hukumu gani iliyoshinda dada yetu, ni hukumu gani iliyoshinda babu. Nikiwa hapa gei kama tare jabadilika, unaweza ukasema ambaye iliyo kwake Kristo hata sina na hukumu. Unaweza ukasema inaweza ikabadilika. Nilitoa nje, nilikuwa nje, ndio nilishinda na hukumu. Nilikuwa nje, nilikuwa kwenye dini, nilikuwa kwa dhehebu, nilikuwa kwa EMC, sababu nilishinda na hukumu. Na leo hii nitaingia kwa Kristo ili hukumu ambayo nilishinda nilishinda tena. Sijui unaona nini, sijui nini umekaa nao chini, unasikia mama, sijui hukumu iliyoshinda nyuma yako, wewe mwenyewe unaijua. Agano linasema moyo wa binadamu inajua nini kichungu kwako. Mali umekaa chini, moyo wako wa ndani ndio inajua nini kichungu kwako. Naweza ukasema kile imekuwa chungu kwangu, kile kichungu kwangu. Leo hii nataka nile kwa Yesu, anaitwa Meja ama wakili huyo. Wakati alikutana nami kama hukumu ya kwetu, niliweka kwenye gereza. Wakati nilishika niliona kilishinda huko, lakini usiku sitajua kile unasema, sitajua moyo wako unasema, unaongea unasema ikisema hukumu ambayo inashinda watu, hukumu ambayo inashinda watu. Siku moja alikutana na kijana mwingine, kijana ambaye ni msomi. Kama vile nasikia nasikia kama dui za masomo ambayo alishinda kokea.